anayeanza kupiga ni Mzamiru Yasin Saidi zidi ya Jiki Diara. Hoja tuone, anapiga hatua zake Mzamiru Yasin. Alibashiri upande lakini hakuweza kuinasa. Hapa ndipo ambapo Ramangozi anakuambia kuwa na followers wengi sio kigezo cha kupata blue tick. Moja. Na ni penalty ambayo inakwenda kupigwa sasa na Willy Esomba Onana. Willy Esomba Onana.